alisavitito aye we alisavitito. Val Val sasa eh umepotea bwana hadi mali ikakua. Ulienda wapi Nairobi ama hii ni mali ya Nairobi? What is this say? Eh ni hivyo lakini nitakupata aje bwana. Nitakuongelesha usiku. Simsaidie namba ya Airtel. Airtel. Airtel iniacha stinji bwana. Airtel iliacha watu stinji. Kidogo kidogo. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Stinji. Nonsense. I'm in the kidnap.